ile kauli ya Harmonize kujishindanisha na Diamond Platnumz bado inaendelea kujidhihirisha tu siku hadi siku. Katika wakati wa Simba Day, Diamond Platnumz alifanya show na alifanya nyimbo ya Simba, lakini pia siku mbili baada na yeye Harmonize akatoa nyimbo ambayo inasifia Yanga. Watu kasema kwamba yeye mwana Yanga, swala zima la biashara, na mwenyewe alijitetea kwa sababu swala zima la biashara. Sasa leo hii kitu kingine kipya kimezaliwa kikubwa sana, ambacho watu tunaona kwamba Harmonize anaendelea tu kujishindanisha na Diamond Platnumz, baba yake huyu, katika swala zima la muziki. Sasa Diamond Platnumz, kumbuka, katika Simba Day, Chibu Dangote Simba Platnumz aliingia na helicopter akapiga show yake, akamaliza akaondoka na helicopter. Sasa na leo Harmonize ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba yeye anaenda na helicopter pale kwenye sound check. Sasa tunaona jinsi competition ambavyo inaendelea kuongezeka katika swala zima la burudani Bongo. Mambo yanataradadi bana. Sasa poster hiyo hapo ambayo unaiona, akaandika maneno haya: ready for my sound check today saa 8 kamili Mkapa Stadium. Sasa inaonyesha kwamba yeye saa 8 kamili anaenda kufanya sound check na helicopter, na Diamond alifanya helicopter kama usafiri wake wa kuenda kufanya show. Na tambua kwamba msanii wa kwanza Bongo kufanya show akiwa anashuka uwanjani na helicopter ni Diamond Platnumz. Ikumbukwe ni 2011 pale Dar Live ndio alishuka na helicopter Diamond Platnumz, na akapiga show kubwa sana, na akafanya Kahama pia show yake alifanya PA, alifanya na helicopter pia katika kipindi cha Wasafi Festival 2018. Lakini pia siku ya leo Harmonize na yeye anasema kwamba mimi wewe unafanya show na helicopter, mimi naenda kufanyia sound check. Sasa umeona competition jinsi ambavyo inaendelea kuzuka hapa na pale. Sasa angalia baadhi ya watu ambao walicomment baada ya Harmonize kupost. Kuna huyu Halis Kela, huyu jamaa, huyu mdada ni mwanafamilia wa Harmonize, ni Makonde mwenzake. Wamesema yani, unatumia hiyo kitu kwenye sound, hebu punguza matusi bwana. Akaandika hashtag Konde Boy for everybody. Lakini pia kuna huyu jamaa akasema we, anaitwa Maudaku. Lakini pia kuna Paula Kajala official sema Konde Gang, alafu akaweka nyota. Lakini pia kuna huyu jamaa anasema watasema tumeiga ya kwetu, tumeibrand, yani kwamba ya kwao wameibrand kuweka nakshi kama hivyo. Lakini japokuwa sijui kama mtu atakubali helicopter yake kuiandika maandishi kama haya, naona kama ni posters ambayo wanaibrand kufanya decorated kwenye mambo ya graphics huko wenyewe. Lakini pia kuna huyu Nixon anasema tunakaba hadi roho sisi. Lakini pia huyu jamaa anasema helicopter tunaenda nayo kwenye sound check tu, alafu show tunaenda hivi hivi. Sasa wewe jaribu kufikiria na endelea kucomment na kutuambia tu unahisi kwamba Harmonize anajishindanisha na Diamond ili apate ule ukubwa, au anafanya hivi katika swala zima la biashara, kujibrandi mwenyewe ili mradi tu aonekane naye msanii mkubwa, baki pale top kama watu ambao wanamfananisha na wengine wanasema kwamba amechukua ile nafasi ya Alikiba. Lakini pia comment niambie kwamba unahisi Diamond Platnumz anaweza kufananishwa na Harmonize, au Harmonize anaweza kujifanisha na Diamond Platnumz kifedha, kimuziki, kimafanikio na kwa kupendwa Tanzania. Sasa mimi sijui, wewe hujui, kwa sababu mimi nipo katikati, sina upande wowote ambao nimefungamana nao. Lakini pia unakuwa na time ya kutuambia katika comment section, nenda alafu unatoa comment yako, alafu tuambie kwamba unahisi kwamba Harmonize anaweza akampiku Diamond Platnumz, Chibu Dangote Simba kutoka mbuga ya Tanzania. Tutambue tu amefanya hivi kwa sababu siku ya Yanga ndo inakaribia tarehe 30 kamili. Sasa mina next time tukutane.